Hello mom. Yeah. Pole kukusumbua mara kwa mara ya tatu. Ni huyo pato mrembo tu huyo mrembo watoto. Kwa huyu mrembo mwenye nakwambiaga ni mrembo sana. Anakuwa anasema ati anataka ni mkule leo. Mama sasa unajua kula mrembo bila kukuuliza ni vizuri. Lazima niulize mama. Sasa mama unataka niulize nani? Ni mkule. Nauliza ni mkule. Aibu gani? Kwani nakupatia aibu gani mama? Mimi sijaribika kichwa mama. Tumeishi tu vizuri. Yaani nakuuliza ni kwa ufupi, wacha story mingi. Ni mkule huyu mrembo ama nisimkule mama? Ni mkule. Nisimkule. Unakata simu. Mama amekata simu. Anasema namwaibisha. Ungeuliza hadi. Ningemkula tu. Ungemkula tu. Nipe simu yangu naenda kumkula. Ndio hiyo. Alafu cheki bro, usifanye aje. Si uniweke kisoba na hadi kama hiyo. So moja. Niweke kisoba. Umeniokolea paisee. Ndio. So moja ni wewe. Acha mimi ni. Acha hizo bro, acha hizo bro. Nige kisoba. P07. Leta nikuwekee namba. Si unajua so inakoga na 03, si ndio? 100 iko na 0 ngapi? 100 inakuwa na 03. Oh, alafu 10 ndio iko na 02. Yeah. Haya, weka pin, weka pin. Ebu unafaa walisemanga ni it is private. Yeah, ni private yenyewe. Yeah. Nilisoma wako. Ah, wewe umesoma buda. Uko sharp sana. Acha tuone. Imeingia. Naenda kukula. Hako sana nikamia sasa. Naenda kukula mtu. Leo hata nijua mimi. Kama sasa upige shughuli, si ndio? Acha nipige hizo pesa. Kuna Ko fit sasa. Ndio sasa uingie mechi.